Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya anointing. Kama umeleta mafuta yako, fanya hivi. Umeleta mafuta yako, Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ambaye hujaleta mafuta, naomba ibada isishe bila kuleta mafuta hapa. Leo ni wakati wa mafuta, si wakati wa maji. Anointing. Na kama mwenzako hajui ama haelewi, mueleze. Aende alete mafuta, aweke kwa madhabahu. Tufanye haraka haraka. Unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe, unaweza, unaweza, oh, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe, Bwana, unaweza. Unaweza, oh, unaweza, hakuna kama wewe, unaweza, unaweza, Baba, unaweza. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Hakikisha sadaka yako imeficha. Bwana Yesu asifiwe. Na ukija kwa madhabahu, tarajia jibu lako. Bwana Yesu asifiwe. Usichukulie kama kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Usije kama kawaida. Kuja ukijua kwamba unatarajia jibu gani ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuharakishe, tuharakishe, tuharakishe. Bwana Yesu asifiwe. Tarajia jibu. Ukifika hapa, jua kwamba iko jibu Mungu anakupea. Iko jibu Mungu. Kile kilio ambacho amelia muda mrefu, tarajia jibu lake. Bwana Yesu asifiwe. Maana baada ya kilio ni baraka. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya huzuni ni baraka. Bwana Yesu asifiwe. Utalia, lakini Mungu atafuta machozi yako, na Mungu atashiria jibu ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Fanya hivi, punga mkono yo hivi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Funga macho yako. Kama umemaliza, funga macho yako. Chukua hiyo bahasha yako, nyosha juu. Nyosha juu bahasha yako. Wenye vyombo, naomba kidogo. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ushie na kutawala milele. Bwana Yesu, nalinua jina lako, nalitukuza ufome, maana Bwana unaweza. Bwana Yesu, nakabidhi sadaka ile mikononi mwako, ama Bwana tunaenda kutolea we Jehova. Jalo ufome na kushukuru na kuinua, maana Bwana tulipoomba, Bwana Yesu umetupa. Acha Bwana tukakutolea we Jehova. Yesu, achilia Bwana neema yako, achilia Bwana baraka zako, achilia Bwana Roho wako Mtakatifu akatawale na akatende. Misingi ya kuzimu, Bwana Yesu ikabomoke. Misingi ya baharini, Bwana Yesu ikabomoke. Misingi ya magonjwa, Bwana Yesu ikabomoke, katika jina la Yesu Kristo. Na achilia Bwana Roho wako. Bwana Yesu anapokutolea wewe, acha Bwana jibu kutoka kwako. Bwana Yesu, watumishi wako hawa wakapate. Ninakushukuru na kuinua, maana Bwana ndakutenda. Na ni kwa jina la mwana wa Kristo masiani mwomba na kuamini. Amen. Karibuni tutoe sadaka.
baba, e baba, e baba, pokea sifa. E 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 baba, e baba, e baba, pokea sifa. Simama kwa miguu yako. Naomba tu simame tu kwa miguu yako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Simama kwa miguu yako. Bwana Yesu asifiwe. Nyosha mikono yako juu, fungua moyo wako. Kipindi ambayo tunaendea ni ya fungu la kumi. Fungu la kumi inaanza moyo wako kwanza. Ufungue moyo wako na ujitayarishe na uwe tayari, maana Mungu anaanza kuangalia moyo wako, alafu anatazama na matendo yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoendea fungu la kumi, kila mmoja wakishwa na mafuta yako hapa. Labda hujajua anointing ni nini, ulisikia tu weka mafuta yako, lakini haujajua maana yake. Kama hujajua maana yake, fanya hivi. Haujajua maana ya anointing, fanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mafuta haya si mafuta ya kawaida, na vile ambavyo Mungu anasema ndivyo tutakavyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Anointing manake haya mafuta haitakuwa mafuta ya kawaida, na Mungu ataeka moto wake mahali pale. Wakati unapochukua yale mafuta, wakati unapopewa maagizo yake,
hata yule mbaya wako hata kupenda wewe. Bwana Yesu asifiwe. Maana wakati unapoenda kuchukua haya mafuta, labda mwingine atambua kwamba aende ajipake, mwingine atakuwa ni mtu ambaye ni mtumishi atombea watu. Bwana Yesu asifiwe. Ugonjwa wowote ambao utakuwa ndani ya mwili kupitia haya mafuta, kupitia kwa Yesu Kristo, magonjwa yanahama. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni ugonjwa aina gani ambao umekutesa muda mrefu, haijalishi ni pressure, haijalishi ni sukari, haijalishi ni ugonjwa aina gani, lakini kupitia haya mafuta siku ya leo, ugonjwa wowote ambao utakuwa umekaa kwa miaka mingi ndani ya mwili, hata kama umerogwa, hata kama ni vita ambazo umetegeshwa, basi bahati mbaya ama nzuri ukaenda ukanyaga, kuanzia leo ndio mwisho wa haya magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usichukulie haya mafuta umezoea tu kuitishwa mafuta na kuleta hapa. Kila mafuta iko na mwelekeo wake, na kila mafuta ama maji, kila kitu huwa Mungu anaeleza kulingana na vile ambavyo huwa amesema. Bwana Yesu asifiwe. Ukiamua chukua maji, nenda unanti ama nenda utakasa nyumba yako, uende uchukue uyukunywe, umevunja agano kati ya wewe na Mungu, kwa sababu umeamua chukua maji uende utakase nyumba yako, kwa sababu wewe umezoea kukunywa, unayakunywa na umeamua ni ya kutakasa. Basi kile kitu ambacho ilikuwa sasa Mungu akifanye, unavunja kati ya wewe na Mungu, hakuna tena connection. Ukiamua nenda ukunywe ni ya kunywa, ukiamua nenda utakase ni ya kutakasa, ukiamua nenda uoge ni ya kuoga. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini waambie nenda utakase, wao naenda kuchukua na atakasa, alafu nusu naibakisha. Ndio maana unaona shida bado zinaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu usikizi vile roho wa Mungu anaongoza, unaona tu kila kitu ni kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Haya, leo hii ni mafuta. Kama uko na maji, haujatumwa maji, umetumwa mafuta peke yake. Haya mafuta, shika maagizo ya mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Ukichukua hapa haya mafuta na kulingana na ile sungura 10 ambayo nileta hapa, inaambatana na yale mafuta yako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ile fungu la 10 ambayo umemwandalia Mungu inaambatana na yale mafuta ambayo umeyaleta hapa. Ashika fungu la 10. Weka kwa bahasha, andika anointing. Anointing. Bahasha yako ya fungu la 10 andika anointing. Najiuliza, je, mimi niko sawa sawa? Haya mafuta ambayo tende kuyachukua kulingana vile roho wa Mungu amesema, je, mimi niko sawa sawa? Sababu haya hayachanganywi. Haya hayachanganywi. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko na mambo madogo madogo ambayo unataka kuyaacha, haya hayachanganywi. Kwa hivyo jiulize, uko sawa sawa? Na kama uko sawa sawa, songa hapa mbele. Chukua fungu la 10 lako, songa hapa mbele. Kama uko sawa sawa, si mafuta yako iko hapa? Ni wangapi mafuta yako iko hapa?
yako iko hapa na uko na fungu la 10, songa hapa mbele. Tarajia jibu lako. Tarajia jibu lako. Tuharakishe. Tufanya haraka haraka. Kinara chako iwe kinawaka moto. Shetani akikuona akukimbie. Mchawa kuona akupishe na kando. Kinara yako kama inawaka moto, inaambatana na yale mafuta ambayo utakuwa unatumia. Kwa sababu kinara ni hapa. Na kama kinara je inang'ara, mafuta yako pia itawaka. Bwana asifiwe. Tufanye haraka haraka, tufanye haraka haraka. Uko sawa sawa. Unajua si wakati wote ambao utakuwa umebeba watu, umebeba watu. Uko sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Uko sawa sawa. Tunafanya haraka. Nyosha mkono wako juu hivi. Anza kutabiria ile sadaka ambayo uko nayo. Omba mwenyewe. Tabiria tu kile ambacho unataka. Hivyo wakati ukitoka hapa, acha moto ukasambae. Kama ulikuwa umezima moto ukawake. Sante Jehova. Wewe mbuko huko pia naomba usimame tu. Sante Yesu. Jehova, nakushukuru Bwana na kuinua. Yesu, nakushukuru kwa wema wako na nguvu zako na uweza wako ambao Bwana unaenda kuachilia siku ya leo. Bwana Yesu, sisi ni wanao, sisi ni wana ndani yako, na wewe ni Baba ndani yetu. Bwana Yesu, isiwe ya kawaida. Acha Bwana mamlaka ikambatane nasi. Acha Bwana moto wako kashuka siku ya leo. Acha Bwana mfalme roho wako akatawale. Bwana Yesu mfalme, zaheri tumekuja mbele ya madhabahu hii. Ikiwa Bwana tunahitaji Bwana Yesu tukakuone. Tunahitaji Bwana Yesu kanene nasi. Tunahitaji Bwana Yesu kasimame. Bwana Yesu, tumeshika basha hizi. Kila kilicho ndani unakijua. Kila kilicho ndani unakifahamu. Kila kilicho ndani Bwana Yesu, maana jicho lako linaona. Oh, jina basa katara Bwana saya. Riba kantara Bwana siya baba. Riba kantara baba sanara Bwana saya. Raka tikara basa katara Bwana saya. Jehova raba baba siya na Bwana hai. Jehova riba kandara basaya. Ajili ya nguvu zako kwa njia sahihi. Ajili ya roho wako Bwana Yesu. Ajili ya anointing mahali hapa. Ajili ya roho wako kasimame. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Sika baba sendele Bwana si. Rikantara kantara basikiri Bwana taira. Reba baba baba sena kana siri bosaida. Rikanda baba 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 sekata bosaida. Receive riba kantiri mana saida. Receive riba hota kara mana saida. Receive riba hota nsa kara mana saida. Receive riba baba sena riba saida. Receive riba baba sena rakasia. Receive riba baba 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 baba. Receive riba hota rikanda saida. Receive riba tarabo na saya. Darabo seke terebo siya. Darabo tarabo sikili na saya. Darabo santa rabo siya. Faya rabo terebo na siya. Faya rikantana mo na saya. Faya ribo terebo saikatana. Jesus ribo hotana.
Nakushukuru Bwana na kuinua takatifu wa rehema, maana siku Jehova imefika ya kupokea majibu, ya kuchilia jibu ya watu wako imefika. Bwana Yesu, tumechoka kuonewa, tumechoka kudharauliwa, tumechoka Bwana Yesu mateso, tumechoka. Siku ni siku yetu leo Bwana Yesu wa kupokea majibu zetu. Asante Jehova, nabariki mfalme na inua, maana Bwana unaweza. Jehova, achilia uwepo wako, achilia nguvu zako,
Zaidi naomba Bwana huduma zako Bwana Yesu siku ya leo. Kile kilichofichika Bwana Yesu kakifuchue, kile kilichofungika Bwana Yesu ukakifungue siku ya leo. Yule aliyetobolewa macho ya roho siku ya leo ukamregeshe macho ya roho. Yule aliyepokonywa ufunuo Bwana Yesu ukamregeshe ufunuo. Oh Jesus, Yesu rihetesia rihetaka taraboseke. Asante Bwana Yesu, maana Bwana kutenda makuu. Na kushukuru na kuinua na kutukuza. Ibarikiwe jina lako linue. Bariki kazi ya mkono yetu, bariki usao, bariki huduma kwa jina la Yesu. Bwana Yesu ni mwomba tena kuamini. Amen, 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 amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tu utafute mahali pako uketi. Saini wakati wa matangazo. Namkaribisha. Bwana Yesu asifiwe. Namkaribisha mtangazaji. Alafu baada ya mtangazaji nitamkaribisha dadi. Bwana Yesu asifiwe. Sema yanabadilika.